Hi love. So leo naenda kuonyesha namna ya kutengeneza weaving, yani zile bando za weaving kwa kutumia rasta ya kawaida kama ambavyo umeona. Rasta ile ya 1500 unaenda kupata bundles amazing kama hizi zikiwa soft na kiwango cha juu za weaving ambazo unaweza kuzitumia. So hatua ya kwanza utachukua rasta yako. Hii ni rasta ya kawaida ile unanunua 1500 dukani au maybe 1000 Kariakoo ukienda kwa bei ya jumla. So hii ni rangi nyingine, but humu kwenye hii video nimetumia rangi nyeusi. Umeona sasa rasta yako unaichana namna hiyo, na kisha unaichana vizuri kwa kutumia hizo brush. Pale nimeshaanza kufanya ile pale hiyo kwenye kiti, nimefunga uzi kwenye kiti kama ambavyo unaona, au unaweza kufunga popote ambapo unaweza kufunga uzi wa namna hiyo. Then utachambua rasta yako kidogo, yani vyembamba viwe vyembamba kama ambavyo unaviona hivyo, alafu utafunga namna hiyo. Nitaipitisha kule nyuma ya uzi nikiwa nimeikunja, afu naifunga namna hiyo. Kwa nitaenda nitakuonyesha tena kwa kufanya mfano mwingine, na unafunga zikiwa karibu hivyo. Uzi ambao nimetumia ule uzi wa kufumia vitambaa ule. Unatumia ule uzi wa kufumia vitambaa na unaukunja mara mbili, afu unaufunga kwenye kiti kama hivyo. Unachambua, unaona anachambua vyembamba. Unaweza toka kumwambia mtu akusaidie, mdogo wako, mtu yoyote, unafanya kaka, process ni kepesi mno. Na rasta ambao mimi naanza kurecommend, tumia Prima. Rasta za Prima ni laini kuliko maelezo, kwa sababu havina vile vinywele vinavyosimama vile. Na kama unakumbuka kuna video yangu moja nimewahi kufanya, nilifanya crochet ya rasta ya kawaida nikai crochet kama weaving. Nilitumia rasta ya Prima kwa sababu hazina vinywele ambavyo vinasimama. Rasta zao afu ziko very soft. Yeah. So naendelea na hivyo, au unaweza kutumia rasta yoyote ambayo utataka, rangi yoyote. Kwa naendelea nafunga hivyo, hakikisha unaangalia hapo. Naweza nikapiga porojo nyingi, so narudia tena. Naikunja rasta mara mbili ambayo nimeshaichambua, naipitisha nyuma ya uzi kama hivyo, alafu nafunga kama hivyo, na kisha imekaza vizuri, na nasogeza ziwe karibu. Baada ya hapo sasa utafungua uzi wako. Ukishafungua uzi wako utautoa yani pale kwenye kiti, alafu utafunga fundo kule mwishoni. Hakikisha fundo lako lipo karibu sana, yani liwe jirani na rasta yako ya mwisho ilipoishia. Kwa hiyo unafunga jirani mno, kwa sababu baadaye unaenda kukata. Kwa hiyo pasiwe na nafasi. Kwanza unazisogeza rasta ziwe karibu sana, yani zibanane haswa, alafu ndio unafunga kifundo chako. Yani hakikisha kifundo kimebanana na rasta yako ya mwisho ambayo umeifunga pale kwenye nanilia. Fundo tu moja linatosha, au unaweza kufunga, I think moja linatosha. Then ukishamaliza kama hivyo, unajua umefunga pande huku na pande huku. Kwa hiyo rasta zako zitakuwa zipo karibu, hazitoacha mapengo. Hakikisha haziachi mapengo, yani ziwe karibu mno. So nafunga na upande ule kule, nitafunga fundo langu. Baada ya hapo sasa utaona hakikisha nywele yako inafanania kama hivyo. Unaona ilivyo, imekuwa kama kimkanda fulani hivi cha weaving. Hatutaishia hapo, process haijaishia hapo. Nitakata mule mwishoni, lakini hakikisha kile kifundo au ukikata. Unakata tu ule uliobaki baada ya kufunga kile kifundo. Yeah. So nitakuonyesha hii nywele itakapopendeza kichwani na itakapokuwa rahisi kuiweka, na mtu anaweza kaisi jamani udada kaweka wig li Brazilian kichwani. So mkanda wako uonekane kama huo. Ukishamaliza hapo ndio itaonekana kama hivyo, na vifundo vyako kule vimekazika, hamna mapengo kwenye mkanda wako. Then sasa kama una pasi ile ya mkono ya kunyoshea, unaweza kutumia pasi ya mkono ile ya nywele. Kama hauna, tumia pasi yako ya nyumbani guys, tumia pasi yako ya nyumbani. Na kama hauna, nakupa option nyingine, tumia hata sufuria au chombo chochote, hata kisu, unakiweka kwenye moto, alafu unakipitisha humo kwenye ule ubapa ule, unahakikisha unakandamiza ili itayeyusha ule moto, utayeyusha zile rasta na kutengeneza ugumu kwenye ule mkanda. Na maana itakuwa kama mkanda tu umepita yani vizuri. Na maana unatengeneza weaving yako mwenyewe, mikanda ya weaving ukiwa nyumbani sweetheart. Kwa hiyo ni tip na kupa. Unaweza kutumia rasta zile zenye mawimbi, kama rasta za crochet zenye mawimbi, unaweza kufanya hivi. Unaweza yani ukafanya vitu vingi sana na rasta yako ya bukujero. So nitajitahidi kuwaletea videos ambazo unafanya vitu kwa bei ndogo sana, lakini unaonekana kama $1 million young lady, $1 million boss lady. So naendelea na kandamiza. Ninapopitisha pasi, kumbuka pasi yako usiweke moto mkubwa sana wala mdogo sana, katikati. Alafu unapitisha pale juu ya kwenye ule tu ufito, kwenye ule uzi wako, kwenye ule ufito unakandamiza.
vitatoka kama vinyuzi vyeupe, utavitoa toa vile, lakini kisha unakandamiza itakuwa bapa. Lengo ni kufanya ule mkanda wako wa ule ufito ule wa juu uwe bapa, na pia yeyuke ile plastiki zionekane kama zimeungana, imekaa mkanda mmoja, imekaa vizuri, na itasaidia pia wakati wa kwenda kuishonea kichwani kwako, itakaa vizuri zaidi na itakuwa inaonekana vizuri mno, na itakuwa kama wivi. Unaweza kupitisha sindano na ukaitumia hii nywele mara nyingi, na maana unasuka, ukifumua unairudia tena na tena. So hicho ndio kitu ambacho ndo maana tunafanya haka kazoezi sweethearts. Yeah. Baada hapo utaona nywele yako lazima ifanane kama hii hapa, kama ambavyo unaona mkanda utakuwa hivyo, lakini huko juu utaona kama kuna viplastiki vilivyoyeyukia vimepitilizia huko juu, au vinywele vimesimama huko juu kwenye. Kwa utachukua mkasi utakata vile ambavyo vimepitiliza ili iwe level moja, ikae vizuri. Kwa hiyo ndivyo ambacho utatakiwa kukifanya. Kwa hiyo itakaa vizuri, itakuwa imekaa flat, imekuwa vizuri, yani vimewiana. Kwa vile viplastiki vyote vya juu unavitoa namna hiyo sweethearts. So mkanda wako utaonekana kama hivyo, uhakikishe umeonekana namna hiyo, na hapo hautoishia hapo, tutaendelea zaidi. So unachotakiwa kwa hatua inayofuatia, chemsha maji ya moto. Yachemke sana, yawe yamechemka haswa. Utatafuta bakuli kama hivyo, utamimina maji yako ya moto kama hivyo. Baada ya kumimina maji yako ya moto hivyo, utachukua mafuta. Unaweza kutumia mafuta yoyote ya maji ambayo uko nayo, either ni ya nazi au ya nywele yoyote, unatia kwenye yale maji ya moto. Na baada ya hapo utatumia sasa leave-in conditioner. Utatumia leave-in conditioner yoyote ambayo uko nayo. Mimi nimetumia hii hapa, inaitwa Radiant leave-in conditioner. Unaweza kaitafuta zipo karibu yako. Hizi ni bei rahisi, bei nzuri. So nitatia hiyo leave-in conditioner ya kutosha kwenye maji kama hivyo. Hii kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya afu baada hapo utachana ile weaving yako ambayo umetengeneza. Tuko tayari kuiita weaving. Hii itasaidia kulainisha na kuipa mng'ao, na pia kutoa vile vinywele ambavyo vinasimama. Nywele inakuwa haijachachamaa, inakuwa imeshikamana pamoja, ina mng'ao, ipo klasi. Tunaitoa kwenye ule ukavu wa rasta, tunaweka kwenye usoft, na pia inapata mng'ao, inakuwa haijapauka. Unaona hii rangi ya hii rasta hapa inaonekana kama imepauka fulani hivi, na rasta inaonekana kabisa ni rasta, inaonekana haiko classy. So tunaenda kuiweka not class actually. Tunaenda kuipa quality, tunaenda kuiongezea thamani, tunaenda kuiongezea mng'ao mzuri. Kwa hakikisha umeidip kwenye maji ya moto ipasavyo kama hivi. So na hakikisha umeisoak vizuri kwenye maji, utaiacha muda kidogo, alafu utaitoa, alafu unaingiza kwenye maji, unaichovya, alafu unatoa, unachana. Unaingiza kwenye maji, unaichovya kwenye maji, alafu unatoa, unachana na ile brush ya kuchania weaving. Hiyo inakusaidia nywele kwanza inanyooka zaidi, alafu pia inakuwa laini zaidi. Trust me, ukichukua hizi nywele za kawaida za synthetic ukatia kwenye maji ya moto, inalainika zaidi. Hata kama weaving lenye mawimbi ukalichukua ukalisoak kwenye maji ya moto ukataka liwe straight, linakuwa laini zaidi. Kwa naiweka humo, inazidi kulainika, na pia vile vinywele ambavyo vya kuchachamaa, ule mchachamao unapotea, na rasta inapata ule mng'ao, inapata mng'ao fulani hivi mzuri, inaonekana vizuri. So naendelea namna hiyo, utachana mpaka ambapo utakuwa umeona kwamba imelainika vizuri, na vile vinywele vilivyosimama au vilivyozidi vimetoka kabisa. Na baada ya hapo sasa utaiacha ikauke kwenye jua la kawaida, kwenye jua tu, usikaushe sana dryer wala nini, kwenye jua. Ikisha kauka unaweza sasa ukaendelea na matumizi yako ya kawaida. Kwenye hii video nimekuonyesha tu jinsi ya kutengeneza hizi weaving, yani kuitengeneza weaving, kuitoa rasta kwenye rasta, kuileta kwenye weaving na kuiongezea thamani, kuipa mng'ao. Kwenye video ijayo nitakuonyesha sasa jinsi ya kuweka hii nywele kichwani. Tutatengeneza kitu fulani hivi amazing. Kaa hapo, usitoke, usikae mbali na hii channel. Hapo nakuonyesha tofauti ya ile ambayo ilifanywa makeke ya moja ya moto na ile na nywele yako itakuwa hivi. Kwa hiyo mkanda wako wa weaving utakuwa namna hiyo. Hapo tell me, hatujatengeneza weaving, tumetengeneza weaving wenyewe nyumbani kwa kutumia rasta ya bukujero sweethearts. Can you imagine that? Baadaye nitaiviriga hivyo ili kuisave sasa, kuiweka vizuri, kuihifadhi. Utaiviriga hivyo, alafu utabana na vile vipini ambavyo vinakujaga na rasta, sijui na weaving. Mimi ninavyo vingi kwa sababu nafanya sana hizi kazi, nanunua sana nywele, natumia sana hizi nywele. Nikifungua nywele mpya kama vile napofanyaga kazi na visave, kwa hiyo nachukua vile nitaviviriga pale. Sasa na mimi natengeneza ka brand kangu, ka wigi kangu, weaving yangu, brand yangu. Unaweza ukafanya hivi na ukaziuza, ukashonea wateja wako saluni kwako, ukaziuzia wateja wako sweetheart. So ni kujiongeza tu na kuwa creative kama ambavyo mimi hapa
nafanya. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hapo. Kwa hiyo hapo nitaonyesha bando zangu ambazo nimetengeneza. Utapima tu. Mostly hapa unaweza ukaamua mimi hapa nimetumia bunda 3, kama bunda 3. Bunda tuseme 3 ya. Bunda 3 unaweza ukatumia bunda 4 ukaweka 5 ili mradi tu upate za kutosha. Kwa hiyo unakadilia na unaweza ukatumia ukafanya iwe fupi, ukatumia rasta fupi au ndefu. Mimi nimetumia rasta ndefu za Prima Afro. So unaweza ukatumia rasta ya kampuni yoyote ambayo utaipata, ambayo utaridhika nayo, na bando zetu za weaving ndivyo. Hizo nimezifunga hapo. Nikiziweka kwenye packet mtu anahisi ni weaving na unaweza ukaziuza. So tumechange the game one more time, sweethearts. I hope umejifunza kitu na usikose. Nipo excited sana kuonyesha jinsi nitakapotengeneza hii nywele na kuiweka sasa katika kichwa changu, na uone jinsi itakavyokaa na nitakavyo slay na hii nywele yetu ya bukujero. Sasa kaa hapo hapo na nitawaletea video nyingine, sweethearts. And that's it my darlings. Tuonane kwenye video ijayo. Sasa tunaenda kuslay na hii wig yetu matata sana ya bukujero, kutoka kwenye rasta ya bukujero, na tunaenda kuonekana kama $1 million lady. Okay, see you next time and bye bye.